Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana kanisa. Nashukuru Mungu jioni ya leo na wakaribisha tushirikiane pamoja katika fellowship ya Midweek siku ya Jumatano. Nashukuru Mungu kwa kibali alionipea. Naitwa Ruth, nimeokoka. Kabla nianze somo lile litatuongoza jioni ya leo, ni tatukuza Mungu na wimbo wa Kikuyu stanza moja na mbili tu, alafu tuendelee. Bwana Yesu asifiwe tena. Nitaanza. Tigaware mwana wako kendo erera dosi angoro yakwa nisingia otire tigawa sana kanisa. Nitaachia hapo, hiyo kifungu kingine tutaimba siku nyingine. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kushukuru na kuamini jina lako, nitakase, nitumie kama chombo ninapoenda kuongea na watu wako. Baba, ukawabariki, na ukiwabariki unibariki katika jina la Yesu, nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Siku ya Jumatano iliyopita tulikuwa tukiongea juu ya the spirit of Pharaoh ama the stubborn spirit, ile iliendelea ikifuata wana Israeli mpaka karibu nchi ya Kanani. Lakini leo nitaongea kitu kingine tofauti. Mungu atatusaidia. Mwongozo wa leo ni usikufe moyo. Tunaiangalia katika kitabu ya Samueli wa kwanza 17, na tutasoma mpaka 32 mpaka 52. Lakini mimi nitasoma nikiwa na lukaluka kidogo, lakini wewe ukiendelea uifuate kuanzia 32 mpaka 52 ili ukaone vile Goliatho aliendelea. Kwa hivyo tutasoma 17 namba 32. Biblia inasema hivi: Daudi akamwambia Sauli, usisimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisiti huyu. Sauli akamwambia Daudi, uwezi wewe kumwendea Mfilisiti huyu upigane naye, maana wewe yu kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Tunaenda mpaka 44, hiyo ingine nakwambia utafuata. Biblia inasema ya kwamba Mfilisiti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yangu nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisiti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo,
na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi na Mungu wa majeshi ya Israeli. Siku hii leo Bwana atakuua mikononi mwangu, nami nitakupiga na nikuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa inzi mishoga ya majeshi ya Wafilisiti. Ili kwamba dunia mzima wajue ya kuwa uko Mungu katika Israeli. Tuende 50. Hiyo Daudi akamshinda yule Mfilisiti kwa kombeo la jiwe, akampiga Mfilisiti akamuua, walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Mfilisiti, akautoa upanga wake, akamfuta alaani mwake, akamuua, akamkamata kichwa na upanga huo. Na Wafilisiti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Nao watu wa Israeli na Wayuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakawafuata Wafilisiti mpaka ufikapo Gadi na mpaka malango ya Kironi na Majerui, na Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendao Salimu mpaka Gadi na mpaka Ekilon. Bwana Yesu asifiwe, na hilo ndilo neno la Bwana jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaona mwongozo wa hii jambo yote ilifanyika ile wakati Wafilisiti walikuwa wanapigana na Muisraeli. Ni usikufe moyo. Nakuja kukuambia mwenzangu ya kwamba kulingana na maandiko vile umesomewa na mimi nimesoma na utaendelea kujisomea, Daudi aliambia Sauli, usikufe moyo. Mimi mtumishi wako, ni mimi nitapigana na huyu Mfilisiti. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba Daudi alikuwa mtu mdogo, kama vile Daudi alimwambia, wewe ni mdogo sana na hujawahi treniwa kupigana vita. But huyu Mfilisiti alikuwa mpiganaji tangu utoto wake. Alikuwa anajua vita, anajua formula zote za kupigana. Lakini ni kuambia mtu wa Mungu, leo nakuja kukuambia tu kitu moja hapa mbele yako. Wewe unaniangalia ukiwa nyumbani na wale wananiangalia wakiwa hapa kwa kanisa. Nashukuru Mungu ya kwamba nimekuja kukuambia hivi. Usikufe moyo kwa jambo lolote. Usikufe moyo ukiona Goliatho mbele yako. Hata Goliatho akiwa na uzito wa mna gani, mwenzangu nakuja kukutangazia ya kwamba Goliatho hana nguvu ya kushinda familia yako. Goliatho hana nguvu ya kushinda kanisa. Goliatho hana nguvu ya kushinda kitu yeyote. Hata kama last year tunajua na mpaka saa hii ugonjwa inatusumbua, ni Goliatho wa siku hizi. Yule Goliatho alijitokeza akiwa anabeba silaha mingi na upanga, lakini nikuambie usikufe moyo siku ya leo. Goliatho anaenda kuanguka tu akiwa amegongwa tu na mawe moja, na hii mawe iligonga na ujuzi wa kutoka kwa Mungu kupitia Daudi wa siku ya leo. Nikuambie ya kwamba leo usingoje Daudi. Daudi ni wewe katika familia zako. Daudi ni wewe katika familia yenu. Daudi ni wewe utapigana katika kanisa yako. Daudi ni mimi na wewe siku ya leo. Nakuambia ya kwamba ujiinue na uinue moyo wako, lakini usiwe unatumia upanga, bali unatumia Mungu wa Israeli, Mungu mwenye majeshi, Mungu mtakatifu, mwenye nguvu ya kubomoa na kumoa Mfilisiti. Huyu anaitwa Goliatho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kutusaidia ya kwamba usiwe unaogopa kitu chochote. Wakati yule Mungu amekuokoa na kakutia nguvu yenye uko nayo, mwenzangu, ni lazima ujijue. Na ukijijua, nakuja kukuambia ya kwamba hautapigana na lolote, hautashindwa na lolote. Nikuja nikukuambia hivi, tunapoenda kuomba siku ya leo ama jioni ya leo, tunapoenda kuomba na wewe na mbele za Bwana Mungu, nakuambia kuna mambo saba ile unaweza enda mbele za Mungu maombi yako ikataliwe. Maombi ya kitu ya kwanza ni usiwe na kiburi. Usiwe na kiburi mbele yako ama mbele ya Mungu ama mbele ya watu wengine. Namba 2, usiwe selfish, kujipenda sana. Namba 3, uwe na respect mbele ya Mungu na mbele ya watu. Then number 4, usiwe character wa Illuminati ama character wa mambo yeyote inahusiana na uchawi. Katika jina la Yesu, ukijua hiyo na ukiwa unaweza kuwa umeingizwa ama hujawahi jua hiyo, hizo maneno zote.
yote. Bora na kuambia ukienda mbele za Mungu uziwe mtu wa aina hii. Hizo nyakati ndio utakutana na Goliathi aanguke. Na ataanguka kwa ajili ya nguvu za Mungu, sio nguvu za vile wewe uko, bali ukiwa na nguvu za Mungu wa majeshi ya Israeli. Usikufe moyo na kuja kukuambia namba 5 nayo usiwe na jiraze. Kwa usiwe na jiraze yeyote kwa sababu mtu rohoni ama moyoni ndiye anajijua. Hiyo unaomba Mungu anakusaidia inatoka, unakaa ukiwa kitu kizuri mbele yake. Namba 6, kuwa time na Mungu. Time zako uwe ukiwa na Mungu ama ukiwa na fellowship, ukiwa na wakati wako fulani wa kuweka fellowship ama friendship na Mungu mwenyewe. Munaongea na yeye, mnaelewana kwa sababu yeye ndiye alituumba zote. Namba 7 nayo, forgiveness. Huwa ukiachiria, ukiachiria mbele ya Mungu, usipigane na wale wanakupiga, usipigane na wale wanasema mambo yako, wasamee. Ukiwa na hizo 7, Mungu atakusaidia. Unapoenda mbele zake tu na kama mawe moja, unapoenda tu kuongea neno moja, mawe siku hizi tunaweza sema ni jambo moja tu. Sema jambo moja mwenzangu, Goliathi aanguke. Na kisha anguka, Daudi alikimbia akachukua ile upanga wa Goliathi akamngoa chingo na akabeba kichwa. Ndipo Waisraeli walipiga kelele wakikimbishana na multitude wa Misri. Wa Misri nao wakati ule, ukifuatilia maandiko, wakati ule wa Misri na wao waliona huyu mtu wao ama shujaa wao ama yule walikuwa wanaangalia kama mungu wao, yule alikuwa akirahani wa Israeli na jina la miungu yao, naye ameanguka. Na kuambia ya kwamba ila maradhani yenye haiwezi julikana, hawa Wafilisti walikimbia, naye Israeli na timu yake aliwakimbiza na kuwaua wengi. Alipiga area tatu akikimbizana na wao. Waisraeli walikimbishana na wao, wakawaua, wakakimbia, wakapigana Gathi, Ekironi na Sarimu. Na kando kando ya barabara misonga ya watu ikaanguka. Ni kuambia ya kwamba tukirudi nyuma, Goliathi alikuwa akiambia Daudi ya kwamba unanikujia na fimbo kama umbwa. Na kamulaani na ma spirit ya Egypt, akamulaani ama karaani watu wa Israeli. Na yeye akamwambia, ati akamwambia nitakupiga nipeane nyama zako angani sikuliwe na ndege wa angani. Mbati nashukuru Mungu nyama hama mizoga ya watu wa Mfilisiti pamoja sujaa Mfilisiti ama yule alikuwa giant yao pamoja na Wafilisiti yao wengine walianguka misoga misoga katika hizi inzi tatu. Ukienda barabara za Gathi ulikuta misoga misoga, na hiyo yote ilikuwa ni kesha ya afisi, kesha ya ndege za angani na wanyama wa porini waliselebrate. Na kuja kukuambia aje, hii kipindi ya Goliathi, hata tukiwa Sunday school ilikuwa tukiambiwa Goliathi tunacheka. Tulikuwa tukifocus huyo mtu alikuwa ni mtu wa nguvu gani, alikuwa mtu mzito, alikuwa mtu mkubwa, hata ukimwangalia unamuogopa. Na kuja kukutangazia ya kwamba jioni ya leo usiwahi ogopa giant yeyote, hata ikiwa ni ile kule kale walienda kuangalia inchi ya maziwa na asali, wakakuta watoto wa Anaki, watu wale walefu, wale wasito sana. Na wakakuja tena Kalebu akajikakamua akasema ya kwamba ni lazima tuende tuimiliki, hata kama hao watoto wa Anaki wako katika ile inchi tuliambiwa na Mungu ya na babu zetu, tutaenda na tuimiliki katika jina la Yesu. Huyo akatia wengine nguvu wakaenda mbali. Bila kuna wanaume hapo walikuwa wanasema huko hatuwezi enda, sisi ni kama mapanzi mbele yao, hatuna nguvu ya kupigana na watoto wa Anaki. For now nakuja kukuambia ya kwamba usiogope watoto wa Anaki, usiogope ma giant ya watu, usiogope Goliathi. Goliathi huyu tu, sema neno moja, usikufe moyo mwenzangu. Goliathi alipitia wapi kwa kanisa yenu? Unaenda unajua, unasema neno moja tu, Goliathi anaanguka. Nakuja kukutangazia ya kwamba neno moja tu ndio itafanya Goliathi aanguke, na maisha yako na yangu Israeli iendelee, na tuendelee na watoto wetu vizuri, na tuendelee na nchi yetu vizuri. Ni Goliathi gani anatutisha kwa dunia saa hii? Ni corona. Sema neno moja tu,
Mungu atakupea feba. Mungu atapea watoto wako feba. Mungu atapea watoto wangu feba na mimi mwenyewe kwa ajili ya huyu, kwa ajili ya hiki mwaki inaitwa corona. Hata Goriago alikuwa akijivuna sana na kurahani na kuwa ako na nguvu, alikuwa anasikia na nguvu kwa sababu ya miungu ya Egypt, na kuja kukutangazia ya kwamba hata kama kuna uchawi, hata kama kuko na nini, hata kama kuko na vita ya aina gani, Baba ndio mwenye vita, Baba ndio upigana na vita. Huyu Mungu Baba wa mbinguni na kuja kukuambia usikufe moyo kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Usikufe moyo, kuna Mungu asikiaye maombi yetu. Usikufe moyo, kuna Mungu atakuongoza. Na nini aniongoze? Na atuongoze katika hii ulimwengu. Nyakati zote zile tutamiliki, tumemiliki hii nchi. Na ile vitu yako utaenda kumiliki, usiogope. Mungu atakupea nafasi ya kupenya na pasue bahari, ufike Kanani, ukule watu wakikuangalia. Lako tu ni kusema neno moja, ukiwa hauna woga, ukiwa ukufi moyo, ndio ukatafakari ya kwamba neno moja tu itagonga Goriago kama ile mawe moja tu. Hakutoa hiyo mawe ingine tano, ni moja tu na ikamalizana na Goriago. Watu wa Mungu, wacha tuombe na Mungu atawabariki. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua na kutukuza neno lako. Ninaombea msikilizaji jioni ya leo kwa ajili ya Spirit of Warriors, nikijua ya kwamba Mungu muumba wetu umetuambia katika maandiko tusikufe moyo kupitia Daudi. Na mimi nawatangazia wasikufe kwa sababu Mungu uko pamoja na sisi. Baba, naomba katika hii Spirit ya Warriors katika Kenya yetu ikashindwe na yame katika jina la Yesu. Tuhamishie hii nguvu, tupate nguvu yako ya kutembea katika hii maisha. Tena msikilizaji, namuombea ikiwa Goriago amesimama katika boma yao, ama amesimama katika watoto wao, ama amesimama katika relative wao, na itangazia sahihi ya kwamba ewe Goriago unasumbua watoto wa watu, hauna nguvu tena katika jina la Yesu. Hauna nguvu tena katika watu wa Mungu. Hauna nguvu tena katika kanisa ya Mungu, ajili ya watu wa Mungu. Mungu naye akafungulia watu wake, wakafunguliwa na roho huyu wa giant ya Goriago, wakafaulu katika maisha. Baba, katika jina la Yesu katuokoe katika huyu muovu. Baba, katika jina la Yesu katuondolee huyu muovu, tushindi kuinua jina lako, tukaselebreti kile umetuwekea katika hii ulimwengu, na baadaye tupate uzima wa milele. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Yesu asifiwe sana. Neno litaendelea. Nashukuru Mungu kwa ofisi kuu iliyonipea nafasi jioni ya leo, ikiongozwa na Reverend Charles Akule na chairman, secretary na treasurer katika kanisa yetu ya Kawangware. Nashukuru, karibuni tena, na asante. Mungu akawabariki, amen.